Kwa hiyo sasa Mwandagasia? Naam. Jambo moja, yani hotuba ya dakika 50 unawataja Waajemi mara 100 na ngapi? Sio dakika 50, dakika 56. Dakika 56 za hotuba. Hotuba ambayo amezungumza Benjamin Netanyahu. Mhm. Dakika 56. Amewataja Waajemi mara ngapi kwenye hizo dakika 50 na 6? Amewataja Waajemi mara 123. Kwa hiyo katika hotuba yake yeye kawataja Waajemi mara 123 Isa Benjamin Makilembe. Ni jambo ambalo yani ni mambo ya ajabu. Mhm. Na sio mambo tu ajabu, ni mambo ambayo pia yanasikitisha. Mhm. Na sio tu mambo yanasikitisha, lakini pia mimi kwa mara ya kwanza Benjamin Netanyahu unaambiwa amevunja rekodi ya kwanza ya kuhutubia bunge la Marekani. Yeye ndo kahutubia mara nyingi zaidi. Sawa. Na katika hotuba yake hiyo yote ambayo ameitumia amehutubia, eh, hajataja popote swala zima la kurejesha ama amani ama kuweza basi kugairisha ama kusitisha vita. Hajazungumza swala vita kabisa. Eh. Kwamba yeye anataka vita liendelee. Ndio lengo lake. Sababu tulitegemea pale, unajua watu wamekufa Makilembe wakuwa wengi sana. Ndio. Mashariki ya Kati wengi sana. Mm. Taarifa za Wizara ya Afya ya Palestina inasema kwamba watu karibia 1040 wamekufa. Wamekufa 1040. Mm. Lakini taarifa ambazo mimi ninazo, mm-hmm, mimi kama mimi ambazo nakupa sasa, watu 186,000. I see. Hao hawataki dunia ijue, hawataki dunia ifahamu. Kwa sababu pale ni maximum kwa siku watu karibia 100, 200, 100. Kumbuka kuna majeruhi zaidi ya 100,000 na majeruhi. Lakini pia kumbuka pia uhaba wa chakula hakuna. Ndio. Kumbuka pia hospitali zimerudikana. Yaani hospitali Makerebe zinashindwa namna kuwasaidia watu ambao wamejeruhiwa. Mm. Kumbuka mipaka imefungwa, maji ya shida. Wako wanakufa kwa sababu ya shida, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya vita. Kwa ni watu 186,000. Mm-hmm. Wamekuwa recorded tangu Oktoba. Ndiyo. 7, 2023. Sasa huyu bwana yeye na amemchukua ule dada Noah yule. Unamkumbuka Noah yule dada ambaye ameokolewa yule? Noah. Namkumbuka Noah, dada mmoja hivi ambayo ile siku ya Oktoba wahamasi wanachukua mateka walimbeba msobe kwenye pikipiki mbele. Eh. Alikuwa ni mmoja wa mateka. Juzi hapo kipindi inafanyika operation kusini mwa Gaza. Mhm. Kwa ile operation ya hovyo. Mhm. Uwezo kwa watu wanne alafu kusababisha vifo vya watu 300. Hilo ni kweli. Alafu kusababisha majeruhi 700. Wana kitu kimoja ambacho waga wanakiongea kwamba Myahudi mmoja. Hiyo sasa. Sasa Myahudi mmoja ni kwa wao. Ni ujinga sana huo. Yaani watu wanne kwa watu 300. Na majeruhi 700. Ni kwa wao wenyewe. Uh-huh. Mtataki huko, sijataki kujua huko. Ndio. Myahudi mmoja sijui thamani yake. Ni huko kwa wao wenyewe. Na hizo philosophy hizo nadhalia wameitengeneza wao wenyewe. Ni kweli. Wajoni wao ni bora kuliko watu wengine. Ni kwa wao wenyewe. Hata filosofi hizi za taifa teule ni wao ndio wametengeneza. Kwani nani aliongea mwingine kama sio wao wenyewe ndio wameongea? Wao wanasema wao ni taifa teule la Mwenyezi Mungu. Wengine huku si taifa la nani? Lakini kuna mtu mmoja alizungumza kwamba isema kwamba wewe ni mwalimu utazungumza baadaye kwa kasi mwingine. Ya kwamba kwa Myahudi kuua watu, kwa Myahudi kuteka watu, kwa Myahudi kudhulumu watu, kwa Myahudi kukandamiza watu, kwa Myahudi kuchukua ardhi ya watu. Mhm. Hakumuondolee Myahudi kutokuwa taifa teule. Yes, sir. Yaani hakumuondolee kutokuwa taifa teule. Kwa Myahudi ataendelea kuwa taifa teule mbali na yote anayoyafanya, sababu hata kwenye Biblia. Mhm. Kwenye Biblia ni hivyo hivyo tu, kuua watu, kufanyaje, ni hivyo hivyo tu. Mhm. Umenielewa? Eh.
Kwa hiyo nimekuja sasa, unaweza kaja baadaye ukafunua mwenyewe kwamba ukawaambia waumini wa nani wa unaokufuata unaotufuatilia kwamba hii imekaaje katika vifungu vya Biblia msabeni mkeleka. Sawa. Benjamin Netanyahu amekuwa ni kiongozi wa kwanza katika historia ya viongozi wengi duniani ambao wamewahi kuhutubia bunge la Marekani mara nyingi zaidi. Amehutubia bunge la Marekani mwaka 1996. Ndiyo. Lakini pia alihutubia bunge la Marekani mwaka 2005 utakumbuka pia. Amehutubia bunge la Marekani pia miaka ya 2000 mwanzoni hapo. Ndiyo. Bila kabla sija kubaikuambisha ni mara ngapi, naomba kidogo niangalie record vizuri hapa. Uwe namna gani jinsi ambavyo huyu Benjamin Netanyahu ni kiongozi ambaye kwa kweli naye muda wake umeisha, atakuwa na yeye pia ng'atuke kama alivyong'atuka Joseph Biden. Kwa sababu ukiwa kiongozi wa muda mrefu sana utaishia kukandamiza watu, utaishia kuua watu, utaishia kuendeleza ushetani na unyama ambao una maana. Sasa mwalimu neno la Mungu unaambiwa amevunja rekodi ya Winston Churchill. Okay. Alikuwa maarufu sana miaka 1945 mpaka 1950 na mpaka 60 na Winston Churchill. Kiongozi huyu wa taifa amekuwa waziri mkuu wa muda mrefu na ni mmoja wa kiongozi bora kabisa wa taifa la Uingereza. Amevunja rekodi ndugu yako Benjamin Netanyahu. Amehutubia bunge la Marekani. Lakini pia kumbuka mwaliko huu Democrats. Democrats wao hawakumtaka Netanyahu akahutubia bunge la Marekani. Waliomwalika ni Republican. Okay. Maana wao sio wengi. Na pia kumbuka vile vile hata mwaka 2015. Republican Democrats, ambayo ni ya Donald Trump. Okay. Hata 2015 Democrats hawakumtaka. Ilifika hatua Netanyahu alikuwa haelewani na Barack Obama. Okay. Ila Republican walimwalika tena kwenda kuhutubia pale. Kwa mtu ambaye amehutubia amevunja rekodi. Tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1999 alihutubia bunge la Marekani. Netanyahu. Maana ndo kipindi ambacho alikuwa yupo katika mula wa kwanza kama waziri mkuu wa Israeli. Mei 24, 2011 katika mula wake wa pili kama waziri mkuu wa Israeli alihutubia bunge la Marekani. Machi 3 mwaka 2015 alihutubia bunge la Marekani kuhusu Irani mambo ya nyuklia. Julai tena 2024 katika mula wake wa 6 kama waziri mkuu wa Israeli akiwa na vita hapo Gaza amehutubia tena bunge la Marekani. Amevunja rekodi ya Winston Churchill. Wakati huo huo akiwa anahutubia bunge la Marekani, maandamano yalikuwa yanaendelea Tel Aviv kule Israeli. Na maandamano pia yalikuwa yanaendelea pia vile vile ndani ya Marekani. Maandamano akiwa anahutubia ndani ya bunge la Marekani, nje ya bunge la Marekani kwa waandamanaji wa kutosha. Wakimtuhumu Netanyahu kama ni war criminal, kama ni mtu ambaye anatakiwa awe pengine alikusha nyongwa. Alikusha nyongwa. Sio, umeelewa makrepe? Lakini akiwa ndani ya bunge la Marekani, jeuri ya Wayahudi, si jeuri na si jeuri wanaitoa wapi? Si jeuri gani hii? Si jeuri ya namna gani? Akiwa anaongozana yeye na mke wake pamoja na mwanadada Noa aliyekuwa mmoja wa mateka aliyeokolewa juzi. Alikuwa naye bungeni kama mfano wa mateka, wa juhudi ambazo Israeli inafanya kuokoa mateka. Tel Aviv waliandamana wakimtaka kwamba wewe Netanyahu, kwa nini usimalize vita sasa hivi? Kwa nini usimalize vita sasa? Unataka vijana wetu, unataka mateka wetu wafie kwenye maandaki? Unataka wafie kwenye maandaki? Natakiwa pale aliwafananisha waandamanaji wote sawa na wapumbavu. Sawa na wapumbavu. Watu ambao hawana akili, na alisema wazi kabisa kwamba waandamanaji wote ambao wanaandamana, wote hawa waandamanaji
ni waandamanaji ambao wanayunga mkono Irani. Wanayunga mkono Irani. Ndivyo walivyozungumza Netanyahu. Lakini hakuishia tu hapo. Kumbuka mwa katika hotuba anahutubia bunge, amna cha Kamala pale. Hakuna cha Benjamin na nani yule mzee wako? Hakuwepo wako Biden. Ila Elon Musk alihudhuria. Elon Musk alihudhuria. Na sababu ya Elon Musk kuhudhuria ni nini? Kama tunawaambia kila siku hawa ni Wayahudi, mtaki kutuelewa? Ndio. Si tunawaambia kila siku mtaki kutuelewa nyinyi watu kwamba hawa ni Wayahudi jamani, mtaki kutuelewa? Na mpoki bwana Masulebe, wao kila mtu ni Myahudi. Haya wote ni Wayahudi sasa. Mtaki kutuelewa? Alihudhuria Elon Musk, alihudhuria katika hotuba ya Benjamin Netanyahu yote. Mwaji mkubwa ambaye katika wao ameshanyongwa. Katika wao hao ameshanyongwa. Kwa hiyo mwalimu aliomba. Aliomba silaha zaidi. Okay. Aliomba pesa zaidi. Aliwaomba Marekani kwamba lazima waunde umoja wa kujihami, uunde umoja fulani wa NATO Mashariki ya Kati. Haya. Yaani kwamba Israeli awepo kwenye umoja wa huo. Awepo Jordan labda. Awepo labda, sio sijajua nani atakuwa mwingine. Sijui sasa ndo si ndo Cyprus awepo. Saudi Arabia. Awepo labda Saudi Arabia. Awepo pale. Uunde umoja wa NATO Mashariki ya Kati ili Irani akiweza kumgusa mmoja tu apigwe. Sasa sijua ni akili kubwa au ni akili ndogo, sijajua hapo. Sijajua hii inaweza kawa ni akili kubwa au inaweza kawa akili ndogo. Huyo ndo Benjamin Netanyahu. Ama ndugu yako Fahadi huwa anamuita Netapaka. Kwa mwalimu na Mungu aliomba umoja uundwe Mashariki ya Kati, NATO. NATO iundwe pale Mashariki ya Kati. Ndio. Ili kuweza kumdhibiti Mwirani. Na kabla sijaendelea, mwalimu na Mungu, katika hotuba ya Netanyahu. Ndio. Ya dakika 56 nchini Marekani. Tarehe 24 mwezi wa 7. Ameitaja Irani mara 123. Ndio neno alizungumza mara nyingi zaidi. Kuliko maneno ametaja mara 123 kwa hotuba yake. Sasa hatujui huu ni ugonjwa. Hatujui huu ni ugonjwa wa akili. Hatujui ni nini kimemkuta Netanyahu. Kwa hiyo hakuzungumzia juu ya kumaliza vita. Hakuzungumzia juu ya mambo ya amani. Hakuzungumza juu ya jambo lolote lile lenye kuleta manufaa kwa watu wa Gaza. Yeye alizungumza mambo hayo ambayo nimekwambia Isaya Beso ni Makilembe. Huyo ndio waziri mkuu wako? Ndio. Netanyahu huyo ndio kiongozi wa taifa la Mungu. Na alisema hivi. Alisema hivi. Ndio. Hawa waandamanaji. Hawa waandamanaji wanaoandamana kote, iwe ni Israeli. Iwe ni iwe ni Israeli ama iwe ni waandamanaji wa Marekani. Waandamanaji wote hawa wote, Waisraeli wa Marekani. Hawa ni waandamanaji ambao wanaunga mkono ushoga. Asema hivyo. Asema hawa ni waandamanaji ambao wanaiunga mkono Irani. Irani ambayo inanyonga mashoga kila siku. Hawa ni waandamanaji ambao wanaiunga mkono Irani. Irani ambayo inanyonga mashoga kila siku. Yeye Netanyahu anaunga mkono mashoka. Ndio. Isabenzo Makrembe. Naam. Mimi yangu ni hayo, na huyo ndo Netanyahu unaomjua wewe. Sawa. Ambaye ana hofu kubwa na Irani. Na hakuna kipindi ambacho Marekani atakiwa ajue kwamba. Kipindi pekee cha kumuondoa Irani ni sasa. Ndio. Tofauti na hapo. Irani hakamatiki tena. Irani hawezekaniki tena. Na mpaka sasa Makelembe, Irani hawezekaniki. Ndio maana Netanyahu amemtaja Irani kwenye hotuba yake mara 123. Mimi kushukuru bwana. Nakushukuru pia. Na asante.